Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amina. Hili ni kanisa la Nyasa, kanisa takatifu la Yehova ambalo liko Nyasa, liko chini ya mchungaji Peter. Tumebarikiwa kufika mahali hapa, tumekuwepo kwa siku kadhaa na leo tumefanikiwa kuabudu pamoja na wapendwa hawa wazuri mahali hapa. Tumebarikiwa sana, wametupokea kwa furaha, lakini pia tumeona ushujaa walionao ndani ya Yesu Kristo. Ni watu wanaompenda Kristo sana. Mungu akubariki sana mchungaji kwa ajili ya kanisa hili zuri ambalo Bwana amekupa. Na Bwana aendelee kukupa nguvu ya kulilea. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Lakini pia natamani tuone jengo. Naomba tulitazame jengo. Jengo la kanisa lenyewe ndio hili hapa. Naomba watu wanaolitazama jengo hili, ni jengo la muda ambalo limeezekwa kwa maturubai na ukuta wake nao ni wa maturubai. Tunapolitazama ni jengo la ukuta wa maturubai ambalo bado linahitaji matengenezo. Ni jengo la muda ambalo limewekwa, lakini eneo la kanisa ni kubwa kidogo. Naomba mtu wa kamera uonyeshe eneo la kanisa. Ni maeneo yale kule karibu na mawe tunayoyaona. Iko mipaka kwa mbali, inaweza ikawa inaonekana upo uwanja wa kutosha kujenga kanisa la kudumu. Lakini tatizo lililoko hapa ni namna ya kupata fedha za ujenzi. Tumeabudu mahali hapa na tumeona changamoto zilizopo. Ni kweli kabisa pana wapendwa wapo tayari kuabudu, lakini mazingira bado hayajawa rafiki. Nikuombe wewe unayetazama channel hii na mwenye wito wa kufanya kitu kwa ajili ya watu wa Nyasa, hebu jitoe kwa ajili yao. Ni watu wanaompenda Bwana, lakini mazingira yao bado hayajawa rafiki sana. Na kwa mazingira haya wakati mwingine hata watu huwa wanashindwa kuokoka. Tukumbuke maeneo haya ni maeneo yaliyokamatwa sana na dini. Na dini zina makanisa makubwa na mazuri. Mchungaji aliniambia, anasema linaitwa kanisa la maturubai. Kitu ambacho imekuwa ni kama dhihaka fulani kwa sababu ya mazingira yaliyopo. Wewe uliouiwa kwa ajili ya kazi ya Bwana, kwa ajili ya makanisa haya ya uamsho, makanisa yaliyombeba Kristo, makanisa ya utakatifu ambayo yamekuwa na vita kubwa mno, hebu jitoe kwa ajili ya sadaka yako ili kanisa hili liweze kujengwa mahali hapa, ili wakati mwingine tutakapokuja tukute jengo la kudumu. Naomba nimkaribishe mchungaji Peter, na yeye kama ana la kusema kidogo aweze kusema ili wewe mtazamaji uweze kumsikia. Karibu sana mchungaji. Asante. Bwana Yesu Kristo apewe sifa sana. Amina. Amina. Ubarikiwe sana mtumishi wa Mungu, mtakatifu wa Bwana, kwa haya yote na kwa kulielezea kanisa letu. Kwa jina naitwa mtumishi wa Mungu Peter William. Ni mchungaji wa kanisa takatifu la Yehova Mkili Nyasa. Na kanisa ni hilo kama mlivyokwisha kuliona. Ni kwamba kulingana hata na Biblia inatuambia kwamba katika Korinto wa pili 4 mstari wa 16 anasema hatulegei, hatupoi. Japokuwa utu wetu wa nje unachakaa kama inavyoonekana. Utu wetu wa nje unachakaa, yamkini mtatuona kwa mazingira, mavazi yanaonyesha kwamba ni watu wa kijijini ama kanisa, na yamkini ndivyo hivyo, lakini utu wetu wa ndani unatengenezeka siku hata siku, unazidi kuwa mpya. Hivyo basi tunaye Roho Bwana, tunaye Yesu Kristo kwa wingi ndani yetu, tunaendelea kufanya kazi, hatupoi, hatulegei. Ziki yetu ni nyepesi, lakini tunajua ni ya kitambo tu. Hivyo basi wa kuimaliza hii ziki iliyo ya kitambo ni Yesu Kristo aliye hai, ambaye yamkini atakutumia wewe mtu wa Mungu, kulingana na mtakatifu wa Bwana alivyoongea. Yamkini atakutumia wewe katika kuifanya kazi ya Mungu kwa sadaka yako, ili tuweze kuweka jengo hapa la kanisa, ili watu waweze kumtukuza Mungu ndani ya jengo, ili pia tuweze kuondokana na ziaka kaza ambazo zinatokea ya kwamba tunaabudu kwenye kanisa matuba. Tuweze kuondokana na changamoto mbalimbali ambazo zinatokea, hususan saizi ni wakati wa mvua. Tunapata changamoto nyingi sana wakati wa mvua inaponyesha, basi na tulazimu kwanza kupunguza ukali wa ibada inayoendeshwa, hatimaye wengine kuhamia sehemu ambazo hazivuji.
tunakuwa ibadani, muda mwingine mvua inanyesha, basi watu inawalazimu kuacha kwanza uwepo ambao wanakuwa katikati yao, kwamba wanaondoka wanaenda kujificha sehemu ambazo hazivuji, hatimaye kufanya ibada pasipo amani. Lakini hizo kero zote, adha zote, huenda Mungu atakutumia wewe kuweza kuzitatua. Basi Mungu wa mbinguni akubariki sana. Lakini pia hata kero za upepo, kuna wakati tunapambana na upepo, maturubai yanachanika, hatimaye tunaamua tena kupambana kila namna moja au nyingine, kwa ziki yamkini, kwa tabu, kwa shida fulani, hatimaye tunaweza kupata hela kununua tena maturubai kuweka tena. Lakini Mungu wa mbinguni atakubariki sana endapo utatumika kuweza kufanya hiki kitu ambacho mtumishi wa Mungu ameweza kuelezea. Labda nikuulize kwa ufupi, ili mtazamaji anayetazama channel hii aweze kuelewa. Tumeona eneo la uwanja na tumeona jengo la muda, lakini tumeona choo cha kudumu tayari kimeshafanyika. Labda utueleze ni hatua gani ulioshafika tayari kwa ajili ya kuanza kukusanya material ya kujenga jengo la kudumu. Kwa ufupi tunaomba utueleze ili mtazamaji ajue anaweza akachukua position ipi kwa ajili ya mchango. Ni kwamba tunamshukuru Mungu, hata sasa tumeweza kupata viwanja. Ni viwanja ambavyo tumeunganisha katika kuvipata, ni viwanja tulivyounganisha kwa awamu tatu, na viwanja vitatu. Kwa hiyo vyote tumeweza kuunganisha, hata kimekuwa kiwanja kikubwa sana kwa ajili ya ujenzi wa kanisa. Na tunamshukuru Mungu, tumeweza kupambana kwa ugumu sana, hata tumeweza kukijenga hicho choo ambacho tayari tumeshakijenga. Ni choo ya kisasa, japo bado karabati mchache, lakini kinatumika vizuri kabisa kwa saizi. Lakini tunamshukuru Mungu kwa hatua tuliofikia kwa ajili ya kuanza jengo. Hatujaanza hata msingi, lakini ramani tayari ipo, ambayo ipo kwenye karatasi tu, bado haijawekwa, bado haijachimbwa hata msingi wa kuisadifu ramani yenyewe. Ila hatua tuliofikia kwamba kuna sehemu ambako tumekusanya mawe. Hapo tumeshakusanya, watakatifu wa Bwana walikuwa wanaenda kukusanya, wameyakusanya tayari. Lakini yale mawe bado hayajafika hapo, ni machache ambayo yameingia hapo, lakini mengine bado yapo huko, hayajafika hapo. Changamoto kubwa ya kufika hapa ni kitu cha kuweza kuchukua kuleta, yani nikimaanisha usafiri, na gharama ya usafiri imekuwa shida kwetu. Lakini pia tumeweza kupata mchanga, tumeweza kuruhusiwa sehemu ya kuchukua mchanga, tunaweza tukachukua. Lakini pia usafiri kutoa mchanga pale kuleta hapa imekuwa ngumu sana, kutokana na hali yetu ya uchumi imekuwa duni sana. Nadhani hivyo, na baada ya hapo nadhani material mengine yatakuwa ni simenti kwa ajili ya kuweza kufyatulia tofali hizo na kuweza kuanza ujenzi. Amina. Basi mtazamaji wa chaneli hii, popote ulipo, uwe Marekani, Canada, Afrika, Tanzania na mahali pengine popote, uko uhitaji bado ni mkubwa, kama ambavyo mchungaji wa mahali hapa ameeleza. Wamekusanya mawe kwa sehemu ndogo, lakini pia bado kuna gharama ya kuyaleta maeneo ya uwanja, lakini pia bado kuna mchanga unahitajika, inahitajika simenti, zinahitajika nondo na yanahitajika mabati. Ni vitu vingi ambavyo vinahitajika. Wewe unayempenda Yesu Kristo na uko na fedha yako, uko tayari kusapoti kazi hii ili watakatifu wa Bwana waendelee kuabudu mahali hapa,